Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na mshikaji wangu hapa ambaye ametrendi sana kwa siku za hivi karibuni, wengi kumfanisha kama mwanajeshi, lakini yeye ni Muuza Madafu. Kuna stori nyingi sana za kugonzana. Brother, nakwaje? Kama kawa. Tuko vizuri. Fresh. Hii tunaita gadi, muonekano wa mtu kugadi, afande au Muuza Madafu. Vyote vile tu mwanangu. Sio la penye na madafu hapo kwa. Nipo kati kwa kati. Tuchukue moja. Namba moja. Dafu moja tu. Namba moja tu. Hata hili. Afu tutendelee. Hivi tusogea hapo. Naona kama kunajua kidogo hapo. Hapa sawa. Hivi moja ya mtu ambaye anauza madafu atakuwa onekane vipi hasa? Kwa nini wewe muonekano wako wana complain sana? Kwanza kama unafanya biashara yoyote ile iza ya kula, haijalishi sijui ni vyakula gani, lazima uwe smart. Yes. Unaona. Lazima uwe smart kiasi kwamba hata kama unamhudumia mtu, asianze kukuchunguza na kuanza kuhusu vitu vingine. Ndio ipo hivyo. Kwa nini sasa hivi tunapata na kikofia hichi? Hichi ndio kitaji hichi. Sajui hichi. Kitu tu hivyo kikofia. Watu wana complain muonekano wako. Kuna askari ambaye ameonekana siku ile ya uhuru. Watu wakaanza kukompea, wakasema ndio yule mshikaji wetu ambaye alienda Ikulu. Wakasema mbona kama anafanana sana hivi? Ni yeye yule. Watu watakaanza kwanza hiyo story tu iconfirm kwanza. Inaonekana siku ile kwenye maadhimisho ya uhuru ya Tanzania ndio wewe ama ni watu wawili tofauti? Hapana, watu wawili tofauti kama unavyoniona. Yeye ni yeye na mimi ni mimi. Vitu vile tofauti. Tumefanana. Kama mnafanana sana. Sijajua labda hapo kama mnaweza mkamtafuta yeye na kumuoji. Labda watu ndio wanaweza kuamini. Ila yeye ni yeye, mimi ni mimi. Taarifa zile ambazo unazipata wewe ulizipata kwa njia ipi hasa baada ya kuona zile picha za mshikaji anayetrend kule ambaye ndo askari na anaonekana pale, na wewe uliziona muda gani hasa ukasema hii inakuaje? Kwanza kabisa yani nilikuwa mimi mwenyewe niliona yale maonyesho, sijui unaona, nilikuwa nimeenda kula kwa mama lishe, ndio kwake kulikuwa kuna TV, ndio nikakuta maonyesho yanaendelea kabisa. Mimi ni chili babu, sijui unaona, kaanza kuangalia mwanzo mwisho, sikuweza kuendelea hata na mishe zangu zingine. Sasa nikawa ninamuona yule kamanda jinsi alivyokuwa anaongea pale, sio unaona, mpaka watu tulikuwa nao wanaambia mwanangu umepana naye vibaya mno, sio unaona. Sasa kama kesho yake, kwa sababu mimi sina simu kubwa, sio unaona, kama kesho yake asubuhi napigiwa simu, kuna jamaa alinipigia simu, mwanangu wewe umeona kama umetrendi tena mwanangu, umetrendi tena mwanangu sio poa. Sasa nikamwambia ngoja kwanza nakuja, kwa sababu nilikuwa barabarani, ikabidi nigeuke, sijui unaona, nikaenda akanionyesha kwenye simu yake pale, sijui unaona. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kuna namna yote ile ambayo labda una ukaribu na mambo ya ulinzi, kwa sababu wanasema kwamba kuna ile ule msemo wako kusema kwamba nitapiga kutokana na unetoaje ule. Ukija bila gadi nagawa idadi kwa wastani. Ile punch yote wanasema kama mbona kama mshikaji anakuja humo kama ndo yeye, ndo lugha zao hizo. Hamna, yani neno tu ambalo lilikuja tu from nowhere nikaongea. Ila haimaanishi kwamba mimi labda ni chombo cha usalama, hapana. Japokuwa tu inabidi watu waelewe kwamba kazi ya kulinda amani au ya usalama ni ya kila Mtanzania. Hivyo. Wewe masuala ya ulinzi hasa umeanza lini hasa kujifunza hizo gadi, boxing na vitu vingine kama hizo? Maswali ndio mengi yanakuja hapo. Nilianza wakati nafanya kazi ya ulinzi mkoani Mwanza, huko ndo nilipoanza kufundisha karate, sio unaona. Boxing nimekuja kujifunzia huko Dar es Salaam. Ile pengine watu maswali bado ni mengi pia kwenye unahisi sasa baada ya kwenda Ikulu kuna kipi ambacho kimebadilika hapa katikati hasa kutokana na kazi yako ya kuuza madafu na nini, japokuwa nimekuta nao pia unauza? Kipi ambacho unaona kimebadilika kabisa ni kwa tofauti na mwanzo ilivyokuwa? Kilichobadilika ndio kama hivi, sasa hivi napokea tu oda nyingi, sio unaona, napigiwa simu bwana huko labda tarehe kadhaa kutakuwa na sherehe kwa tunahitaji madafu. Kama hivyo. Simu zimekuwa ni nyingi kweli. Location bado ni ile pale maana ya posta au tumebadilisha location? Mimi sio posta. Mimi location ni DTB Village Supermarket pale na ni Masaki hapo. Yule wa posta mwingine. Washikaji wako wengine ambao walikuwa nauza nao maeneo yale, wanasemaje wenyewe? Wapo tu fresh nini, wananipa hongera kwa sababu nimeendelea kutrend, sijui unaona. Washikaji ambao wanabeza wanasema yule mshikaji bana aweza akamuuza madafu, yani anatuchikichea hapa, kuna kitu anatuficha. Unajua tunapa neno gani hasa watu? Hawaamini tu kwamba duniani wawili. Waamini tu hivyo. Mimi ni mimi na yule komando ni komando. Ni vitu vile tofauti. zinafanana kabisa. Pengine ukatufahamu sasa kiasi ambacho kuna pesa ambayo pia mlipata Ikulu baada ya kwenda nyinyi, kuna mambo mengi ambayo umebadilisha pia na nini, kwa haraka tu mtotoka fahamu pia ni kipi ambacho labda kimeongezeka sasa ukiacha masuala ya biashara na nini na vitu vingine kwenye maisha yako pia? Kwanza ila tulipewa nani, tuliongezewa kidogo mtaji ili kuboresha biashara yetu. Sio unaona mimi kama nimeongezea kidogo na hela nilokuwa nayo, nimenunua pikipiki kwa sasa hivi nazungushia madafu kwenye pikipiki. Oh, hongera. Kwa sasa hivi tunachombwa na nini kabisa usafiri unaenda. Unalipi la kumwambia mama pia kwa sababu ndo picha ya kwako ndo lekana na ile trend pale inaonekana wengi lakini wewe ndo umetrend pale. Unalipi la kuzungumza? Kwanza nashukuru sana, sawa. Nashukuru sana na nampongeza kwa vitu ambavyo anaendelea kufanya. Anapiga hatua kwa kweli. Sijui unaona anapiga hatua tena sana, sio kidogo. Sijui unaona. Na yani sijui nisemeje. Kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa hivi napita ananiambia niambie mtoto wa Mama Samia, si unajua zile. Ile ishabadilika. Jina lishabadilika tayari. Yeye unaona. Kwa hiyo namshukuru sana, nampongeza sana na namtia moyo aendelee kufanya kazi kwa moyo mmoja na Mungu amtangulie. Na sasa hivi kuna watu wengi wanatamani kufanya kazi na wewe. Ametokea Diamond hapa, amekuja labda Harmonize Alikiba, hata kuonekana kwenye video. Baada yule mshikaji kwa sababu ametrend sana, hebu naomba na mimi kwenye video yangu aonekane. Msanii gani ambao unatamani sana kufanya naye kazi katika? Yaani kwanza mimi wasanii wote nawapenda sana. Sijui unaona. Sio Diamond, sio Alikiba, sijui unaona. Mimi nawapenda sana. Yaani mimi kwanza sawa. Yaani sinaga ile kwamba kusema kwamba huyu msanii sijui ndo mzuri kuliko ile. Mimi naangalia ile nyimbo ambayo nimeikubali. Sijui unaona, kwa mfano kama Ivy Pop na mkubali kama mtu kama Disaster Vina, sijui unaona. PDQ One Incredible. Adiko zile. Mimi napenda sana ngumu. Sijui unaona. Lakini Yankila, sijui unaona. Wasanii wa hip hop wengi tu nawakubali. Kwa Bongo Flava yenyewe vipi hasa tukuzetu kurainisha sauti ya? Kuna baadhi ya nyimbo za Bongo Flava ambazo napenda kuzisikiliza lakini mimi kwa upande mkubwa yani napendelea sana hip hop. Hip hop. Hip hop ni nyimbo gani ambayo wewe kwako unapendwa sana ambayo unapenda kuisikiliza bana, ukisikiliza inakupa inspiration na vitu vingine vingi? Zipo nyingi sana brother, zipo nyingi. Ngoma gani hapa? Ila yani tu yani sio moja wala mbili ila tu yani kiujumla sawa. Yani mimi msanii ambaye yani namkubali sana yani Bongo hii Disaster Vina. Noma kabisa fulani aliko fulani noma. Yule jamaa fundi babu. Kama unasikiliza nyimbo zake, yule jamaa genius yule. Noma sana. Hivi watu wanafikiria sasa hivi kuhusu masuala yako ya ndoa, kuoa, unamchumba na nini? Kwa sababu sasa hivi status ipo, jina lipo, maokoto ni mengi pia. Hilo vipi likoje hilo sasa hivi? Hilo nitazungumzia siku nyingine kaka. Nitazungumzia siku nyingine. Kwa leo muda naona kama umenitupa mkono kwa sababu kuna sehemu nyingine. Tuone kwanza na nini. Anakwenda vipi hapa? 2200 tu sasa hivi mimi ndo nauza bei yake. Unaomba nikatie moja bwana. Katie moja. Bwana mimi ngoja na mimi nionje kwanza dafu moja la ndugu yangu hapa. Afu mita hapa story ni tamu au likoje? Ndo wenyewe bwana, safi kabisa hii. 2000 tu mtu anajipatia. Sasa ngoja kwanza mimi nitumie baada tutazungumza, si ndio? Haina noma. Basi asante sana. Asante pia. Okay poa hapo. Bana nishapewa dafra kutosha kwa bei 2000 na mshikaji wangu hapa. Kwa hiyo kama unaona unahitaji bana mtafute bana. Shataje location yake ambapo anapatikana. Kocha msingi bana, make sure na wewe unajitafutia dafu. Ni mambo pia haya yanajenga sana afya kwenye mwili na vitu vingine kama hizo. Jina langu mtoka Vigala 26 Victor Mada. And of course shala sana kwa mwanangu Bianze Kamela Patrick. I'm out.